Dira, ya radio citizen. Dira, ya radio citizen. Nakakangwana the boy. Negetumai uburu afya popote ulipo. Ujambo na karibu katika dira ya radio citizen. Jina langu ni Kangwana the boy. Mtihani wa kitaifa katika watahiniwa wa darasa la nane ulianza leo hapa nchini kote. Huku idadi nyingi ya watahiniwa ikijitokeza kufanya mtihani huo. Akithibitisha hilo, waziri wa masuala ya elimu hapa nchini Kenya, Profesa George Makoa, amesema na kutoa onyo kali kwa wale ambao watapatikana wakiwa wanadanganya katika mtihani huo. Dira ya Radio Citizen na Kangkangwana the boy. Ugonjwa wa COVID-19 unaendelea kuongezeka nchini licha ya watu wengi kuzidi kupuuza sheria kutoka kwa Wizara ya Afya. Akizungumza hii leo, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameomba Wakenya wote kwa makini ili wasiambukizwe maradhi ya COVID-19. Ni dakika nne zimeweza kuchanika baada ya majira ya saa 10. Jina langu ni Kangwana the boy na hii ni dira ya Citizen.